Sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tunasikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Hujambo msikilizaji wa AWR, kumbuka siku hii ya leo tutakuwa na kipindi cha Biblia kujibu. Nikusia kwamba msikilizaji wangu ambaye uliuliza swali lako kutoka hapa studio, kaa tayari kwa ajili ya kupokea majibu ya swali ambalo ulikuwa umeliuliza. Kumbuka unaendelea kutegea sikio vizuri kabisa kupitia masafa mafupi ya mita bendi 25 kutoka hapa mkoani Morogoro nchini Tanzania. Na kumbuka pia unaweza kutupata kupitia mtandao wetu wa www.awr.org. Msikilizaji wangu, kumbuka utakuwa nami mtangazaji wako Kibaga Wilson katika kipindi kizuri cha Biblia kujibu kama msimamizi wa kipindi leo hii. Na kumbuka kabla kuanza kipindi chetu, napenda ufahamu ya kwamba tuna swali ambalo linasema, kwa nini Waadventista wa Sabato hawaneni kwa lugha? Huyu mchungaji ni Kanoli Kikiwa, akija kwako na Fano Tanda atakuwa kilichambua vizuri swali hili ambalo msikilizaji aliweza kuliuliza, na hatimaye sasa atapata majibu yake. Na kabla sijampatia nafasi Fano Tanda na mchungaji ni Kanoli Kikiwa, waimbaji wa Nyahanga Kwaya anakuambia juu ya mlima. Juu ya kilima cha Kalvari ndipo nilipata wokovu. Dhambi zangu Yesu nikabeba, ili nioshwe niwe huru. Dhambi zangu Yesu nikabeba, ili nioshwe niwe huru. Maumivu uliyoyapata hukujali kwa ajili yangu, nashindwa hata kusisimuka. Yesu kufa badala yangu. Maumivu uliyoyapata hukujali kwa ajili yangu, nashindwa hata kusisimuka. Yesu kufa badala yangu. Ulibeba sikitiko letu, ulitwishwa huzuni zetu. Ulipigwa Yesu tukasema, hawajui watendalo. Ulipigwa Yesu tukasema, hawajui watendalo. Maumivu uliyoyapata hukujali kwa ajili yangu, nashindwa hata kusisimuka. Yesu kufa badala yangu. Maumivu uliyoyapata hukujali kwa ajili yangu, nashindwa hata kusisimuka. Yesu kufa badala yangu. Sina mwingine wa kuniponya ila wewe ndiwe ngome yangu.
Namna hiyo msikilizaji ndivyo anavyotoka hewani waimbaji wa Nyahanga Kwaya na wimbo uliokuwa unakwenda kwa jina la Juu ya Mlima. Nami napata fursa pekee kuweza kumwalika Fanuel Tanda na mchungaji Nikanoli Kikiwa kuweza kujibu swali lililokuwa limeulizwa na msikilizaji ambao alikuwa linasema kwa nini Waadventista wa Sabato hawaneni kwa lugha? Huyu hapa Nikanoli. Pendo wa msikizaji, nipendo karibisha katika kipindi kizuri cha Biblia kujibu. Lakini katika siku hii ya leo nimeweza kupata fursa pekee kuweza kuwa naye hapa mchungaji Nikanori Nehemia Kikiwa ambaye ataweza kujibu swali katika siku ya leo. Ni swali ambalo umeweza kuuliza mpendo wa msikizaji ambalo sema kwamba kwa nini Waadventista wa Sabato hawaneni kwa lugha? Mchungaji Nehemia Kikiwa ataweza kukupatia majibu ya swali hili. Nakumbuke kwamba kipindi kizuri cha Biblia kujibu kinakupatia majibu mbalimbali kutoka katika maandiko matakatifu, yani Biblia. Nipende kukaribisha mchungaji Nikanori Nehemia Kikiwa kwa ajili ya kuweza kujibu swali hili. Kwa nini Waadventista wa Sabato hawaneni kwa lugha? Karibu sana mchungaji Kikiwa. Asante sana ndugu mtangazaji Mr. Fanuel. Penzi msikilizaji, swali lako ni zuri. Tunauliza kwa nini Waadventista wa Sabato hawaneni kwa lugha. Hebu tulitazame swali hili katika mitazamo miwili. Kwanza, kunena kwa lugha. Ni kweli kwamba Waadventista wa Sabato hawaneni kwa lugha? Nadhani sio sahihi. Maana lugha ni nini? Lugha ni chombo cha mawasiliano, sauti za nasibu zinazoleta maana iliyokubaliwa na jamii kati ya kuwasiliana. Sasa ukisema Waadventista wa Sabato hawaneni kwa lugha, ni kusema kwamba Waadventista wa Sabato hawafanyi mawasiliano, kitu ambacho sio sahihi. Lakini nadhani muuliza swali amejikita katika desturi zinazoonekana kipindi hiki za unenaji kwa lugha ndani ya makanisa, ambapo watu unakuta huwa wanaimba nyimbo wanaita za sifa, alafu baada ya kuimba lugha nyimbo za sifa unakuta kama wanapandisha, wanaanza kama kuomba hivi, na katika kuomba wanaanza kuongea maneno ambayo hayana maana, yani ambayo haieleweki. Na wanapokuwa wakizungumza hayo maneno ambayo hayaeleweki, kila mmoja akizungumza maneno yake ndani ya kanisa au nyumba ya ibada, ndipo wanasema ya kwamba wananena kwa lugha. Hilo sisi kama Waadventista wa Sabato hatufanyi. Na niseme kwamba hatufanyi kwa sababu kwa tafsiri ya kunena kwa lugha, huko siko kunena kwa lugha. Kwa sababu lugha unaponena lazima ieleweke. Lakini basi wao wanasema ya kwamba wananena kwa lugha kwa sababu wamepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa hebu tuangalie historia ya kunena kwa lugha iko ndani ya Biblia. Ukisoma Matendo sura ile ya kwanza na ile aya ya 8, maandiko yanasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo Biblia inaeleza habari ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na tunapokea nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kulishuhudia neno la Mungu, tuweze kuhubiri neno la Mungu kwa watu ambao hawajamjua Mungu. Nikukumbushe kidogo, injili kwa kipindi cha Agano la Kale ni tofauti na injili kwa kipindi cha Agano Jipya. Kipindi cha Agano la Kale Mungu aliteua taifa la Israeli ili watu wapate ujumbe wa matumaini, wakitoka maeneo mbali mbali huku waliko, na waje wapate ujumbe wa matumaini kwa taifa la Israeli. Lakini ujumbe injili hata kipindi cha Agano Jipya ni tofauti. Ni ujumbe taifa la Israeli litoke kwenda kwa mataifa mbali mbali kwenda kuhubiri injili. Ninachokisema hapa ni nini? Nasema hivi, kipindi cha Agano la Kale ilikuwa watu wote wa mataifa ili waweze kupata injili wanatakiwa wao wasafiri
kutoka mataifa, kutoka kwenye mataifa yao huko, kutoka Samaria, kutoka mwisho wa nchi, waje watafute injili katika taifa la Israeli. Lakini katika kipindi cha Agano Jipya ni taifa la Israeli lenyewe kutoka na kwenda huko, kwenda kupeleka injili. Sasa taifa la Israeli linaambiwa kwamba ili liweze kupeleka injili lazima lipokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa kwa nini wapokee nguvu za Roho Mtakatifu? Wapokee nguvu ya Roho Mtakatifu ili wasaidie kwenda kupeleka injili. Lakini wanaenda kupeleka injili kwa watu ambao wana lugha zao, Waarabu, Wafoinike na makabila mengine mengi, watu wa Kapadokia huko. Sasa watawafikishiaje injili na lugha zao hawazijui? Maana wakizungumza kwa lugha ya Kiyahudi kule hawataeleweka. Na ndipo sasa nguvu ya Roho Mtakatifu ikawajilia juu yao, wakaanza kunena kwa lugha. Ukisoma Matendo sura ya pili, ndipo utimilifu wa Matendo sura ya kwanza na ile aya ya nane. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa nne, maandiko yanasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako watu mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvuli kama uvuli wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sasa kabla Yesu hajaondoka aliwaahidi kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kusoma Yohana sura ya 14 na ile aya ya 16. Of course na Yohana sura ya 16 nzima. Roho Mtakatifu. Lakini pia Yesu anaonekana akipaa kwenda mbinguni kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ile aya ya 11. Lakini kabla hajapaa kwenda mbinguni anawaahidi kwamba mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mtakayempokea atawasaidia kuzungumza habari zangu, kuhubiri injili, kunena habari za maisha ya matakatifu ya Yesu Kristo aliyoishi, mateso aliyopitia, kifo alichokipitia na kufufuka kwake na kupaa kwenda mbinguni na kwamba atarudi tena. Sasa mnapokuwa mnaenda kule, mtakuwa mnahubiri habari hizi kwa watu ambao lugha yao hamuijui. Na hivyo Biblia inasema ya kwamba walipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu wakaanza kunena, kusema kwa lugha nyingine. Ile aya ya 4 inasema ya kwamba wakasema kwa lugha nyingine, kwa maana ya kwamba walisema kwa lugha isiyo ya kwao, lakini ni kwa lugha nyingine, moja ya lugha zilizokuwepo. Na walisema kama Roho alivyowajalia kutamka. Roho alikuwa anawajalia kutamka. Sasa hoja inakuja, walipokuwa wanena kwa lugha nyingine, je, lugha zao zilieleweka? Angalia ile aya ya 5 mpaka aya ya 8 ya Matendo ya Mitume sura ya pili. Biblia inasema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha ya kwa lugha yake mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba mitume baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu walipokuwa wakihubiri, kumbuka walikuwa wakizungumza kwa lugha nyingine, lakini walikuwa wanazungumza injili ya Yesu Kristo. Walikuwa wanaleta ujumbe wa matumaini. Walikuwa wanamhubiri yeye aliyesulubiwa na aliyepaa kwenda mbinguni baada ya kuwa amefufuka. Walipokuwa wanazungumza ujumbe huu, Biblia inasema ya kwamba watu wa lugha nyingine walikuwepo na walisikia kwa lugha zao hata wakafadhaika. Hivi inakuwaje hao wanaozungumza ni wa Galilaya, lakini tunasikia kwa lugha yetu ya Kibena, tunasikia kwa lugha yetu ya Kimasai, tunasikia kwa lugha yetu ya Kiendengeleko, tunasikia kwa lugha yetu ya Kimakonde, tunasikia kwa lugha yetu ya Kisukuma, tunasikia kwa lugha yetu ya Kijaluo, tunasikia kwa lugha yetu ya Kijita. Yani kila mmoja anasikia kwa lugha yake. Wakawa wanashangaa, wanafadhaika. Hawa inakuwaje? Hivi leo hii anakuja mzungu mwa Amerika na unashangaa anapozungumza anazungumza kwa Kijaluo, anazungumza kwa Kijita, anazungumza kwa Kihehe, anazungumza kwa Kipare, anazungumza kwa Kichaga, anazungumza kwa lugha yako uliyozaliwa, hutafadhaika? Si utashangaa? Ni kitu cha kushangaza. Ile aya ya 7 ya Matendo ya Mitume sura ya pili inasema, wakashangaa wote, wakastaajabu
wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya hawa? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliozaliwa nayo? Kumbe walipokuwa wakinena kwa lugha, wale watu kila mtu alisikia kwa lugha yake. Sasa msikilizaji wangu, swali ni hili: hawa watu wanaodai kunena kwa lugha siku hii ya leo, je, huwa wanasikia kwa lugha zao? Jibu lake, wao wenyewe ukiwauliza mlikuwa mnazungumza nini, hawajui walichokuwa nakizungumza. Na wanaowasikiliza, yani sisi wengine, tunaposikia wakizungumza hata tuelewe wanachokizungumza nini, tunasikia kibwebaji. Lakini kunena kwa lugha kwa maana ya kwanza, lugha ilipokuwa imenenwa ilieleweka. Lakini hao wanaozungumza siku ya leo wanazungumza vitu vyao wenyewe ambavyo havisikiwi wala havieleweki. Ukiwauliza wanasema ya kwamba wananena lugha ya mbinguni. Mimi ninauliza, je, lugha ya mbinguni haieleweki? Maana lugha ya mbinguni, mimi ninaposoma Biblia yangu, lugha ya mbinguni inaeleweka. Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ya kwanza na ile aya ya 35, ni wakati malaika kutoka mbinguni anakuja kumwambia Mariamu ya kwamba atamzaa mtoto, na huyo mtoto ataitwa mwana wa aliye juu, ni mtakatifu, mwana wa aliye juu. Kitabu cha Luka sura ya kwanza nene aya 35, maandiko yanasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Malaika wa Mungu alipokuwa anaenda kwa Mariamu kumwambia ya kwamba atazaa mtoto, alipozungumza kwa lugha hiyo ya kimbingu, Mariamu alielewa. Kwa hiyo ni kusema ya kwamba lugha za kimbingu zinaeleweka. Mtu asikudanganye ya kwamba anazungumza lugha za kimbingu. Lugha za kimbingu sio za kufikirika. Lugha za kimbingu zinaeleweka. Mtu akikwambia anasikiliza anazungumza lugha za kimbingu lakini haeleweki, huyo anakudanganya. Kwa mfano, kipindi wageni kutoka mbinguni watatu walipokuwa wamekwenda kusoma kitabu cha Mwanzo, walipokuwa wamekwenda kwa Ibrahimu, na walipofika pale wakapokelewa, wakalishwa, wakachinjiwa, wakala, wakaoshwa miguu yao, walikuwa wanazungumza na Ibrahimu. Wanamwambia tunaenda Sodoma kule na Gomora, tunaenda kuwaangamiza kwa sababu uovu wao umepanda juu mbele zangu. Walipozungumza wageni wale pamoja na Ibrahimu, pamoja na Sara, mpaka wanamwahidi kwamba utazaa mtoto, lugha yao ilikuwa inaeleweka. Ibrahimu aliwaelewa, Sara aliwaelewa, mpaka akacheka kwamba inawezekanaje mwanamke kama mimi eti nizae mtoto, akacheka. Kwa lugha za kimbingu zinaeleweka. Hii ni lugha ya aina gani ambayo haieleweki? Lugha zinaeleweka, lakini ieleweke ya kwamba Mungu aliruhusu Roho Mtakatifu ili watu wanene kwa lugha nyingine, ili waufikishe ujumbe kwa watu wa lugha nyingine. Maana kulikuwa hakuna namna nyingine, of course labda huenda ingeweza kuwepo, maana Mungu ni ana njia nyingi, lakini labda niseme kwamba Mungu alichagua kuinua karama za kunena kwa lugha kwa hao watu, hao wanafunzi wa Yesu Kristo, ili wanafunzi hao waweze kuhubiri injili na iwafikie wale watu kwa lugha zao. Kunena kwa lugha, nikukumbushe tu, kunena kwa lugha ni moja kati ya karama za Roho. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 na ile aya ya kwanza, maandiko yanasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kunena kwa lugha ni moja kati ya karama ambazo Mungu anazitoa. Ukisoma ile aya ya 4 ya Wakorintho wa kwanza sura ya 12, Biblia inasema, pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Mungu anatoa kwa kanisa lake karama mbalimbali. Kanisa la Mungu haliwezi kuwa masikini likabaki kuwa na karama moja. Yaani karama moja. Kanisa lote ni karama moja. Ili kanisa limefilisika hili. Kanisa ndio lina karama mbalimbali. Wengine wananena kwa lugha,
wengine wana karama za maarifa, wengine wana karama za kuponya, wengine kila mmoja na karama yake. Mara kanisa la Mungu lina sheheni karama zote. Lakini hili kanisa ambalo linakuwa na karama moja tu lina maswali. Maana Biblia yangu inasema ya kwamba Mungu hugawa karama, kila mtu ndani ya kanisa anakuwa na karama yake kwa kadiri ambavyo yeye Roho apendavyo. Mfano wa karama hizi ukisoma ukianzia ile aya ya 4 mpaka aya ya 11, karama zimetajwa pale. Karama moja hapo ni karama ya hekima, karama nyingine ni karama ya imani, karama nyingine ni karama ya maarifa, karama nyingine ni karama ya kuponya, karama nyingine ni karama ya miujiza, karama nyingine ni karama ya unabii, karama nyingine ni karama ya aina za lugha, na karama nyingine karama ya kutafsiri lugha. Na hizi ni kwa uchache tu, lakini Mungu ana karama nyingi kwa ajili ya kanisa lake. Kanisa la Mungu lina karama nyingi na limesheheni karama zote. Sasa ngoja nikukumbushe kitu kimoja, hizi karama hakuna iliyo bora zaidi ya nyingine. Maana chanzo cha hizi karama ni kwa Roho yeye yule, yani kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kusema eti mimi nina karama ya hekima, kwa hiyo mimi ni wa thamani zaidi ya karama ya maarifa. Huwezi kusema mimi nina karama ya maarifa, kwa hiyo mimi ni wa thamani zaidi ya karama ya miujiza. Huwezi kusema mimi nina karama ya miujiza, kwa hiyo mimi ni wa thamani zaidi ya karama ya uponyaji. Huwezi ati mimi nina karama ya kunena kwa lugha na ni wa thamani zaidi ya karama ya imani. Si kweli. Hizi karama zote Roho yeye huzigawa apendavyo. Hatuwezi kulipima kanisa au kumpima mtu kwamba eti wewe una roho, hebu mbona uneni kwa lugha? Na mimi nitakuuliza, wewe una roho, mbona ufanye miujiza? Na mimi nitakuuliza, wewe una roho, mbona hauna imani? Na mimi nitakuuliza, wewe una roho, mbona hauna maarifa? Mbona hauna hekima? Hizi karama zote Mungu huzigawa kwa kadiri apendavyo yeye. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 na ile aya ya 5 hadi aya ya 11 inazichambua hizi karama kwa namna ya pekee sana. Lakini labda nizungumzie kidogo, maana swali lenyewe limeuliza kwa nini Waadventista Sabato hawaneni kwa lugha. Mimi niseme Waadventista Sabato tunanena kwa lugha, ila tunanena kwa lugha inapobidi kunena kwa lugha. Kama nimefika kwenye eneo ambalo ninajua watu hawa hawawezi kabisa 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 kuelewa Kiswahili, na watu hawa ni Wasukuma, nitamtafuta mtu ambaye atakitafsiri Kiswahili kwenda kwenye Kisukuma. Kama nitawakuta watu hawa hawajui kabisa Kiswahili, wanajua Kijaluo, nitamtafuta mtu anayejua Kijaluo ili mimi nihubiri kwa Kiswahili na yeye atafsiri kwa Kijaluo. Hivyo ndio utaratibu wa kunena kwa lugha kwa mujibu wa Biblia. Na mama nikukumbushe, ieleweke ya kwamba unenaji kwa lugha ni kwa faida ya wasioamini, sio kwa faida ya wanaoamini. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 na ile aya ya 22 mpaka ile aya ya 25, maandiko matakatifu yanasema, basi hizi lugha ni ishara si kwa waaminio bali kwa wasioamini, lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini bali kwa ajili ya waaminio. Kwa hiyo unapokuwa unena kwa lugha, lazima unenaji wako wa lugha iwe ni kwa faida ya asiamini. Kwa hiyo kama ukinena kwa lugha na asiamini yuko pale na haelewi unasema nini, wewe hauna faida, kwa injili yako haina faida kwa yeye asiamini. Ile aya 23 inasema, haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Yaani mtu anaingia anakuta kanisa lote linaenda kwa lugha. Na huyu mtu ameingia pale, kila mmoja anaenda kwa lugha yake na haieleweki. Atasema mna wazimu. Biblia inauliza, sio mimi. Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Ile aya 23, aya 24. Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote, siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. Na hivyo napokuwa naitimisha kulijibu swali hili, nitoe kanuni ya namna ya kunena kwa lugha. Katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 na ile aya ya 26 mpaka aya ya 28, hapa kuna kanuni ya namna ya kunena kwa lugha ikiwa umechagua kunena kwa lugha. Kanuni yake ni hii.
ile aya 26 ya Wakorintho wa kwanza sura ya 14, Biblia inasema, basi ndugu zangu imekuwaje mkusanyikapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, anafundisha, ana ufunuo, ana lugha, ana fasiri, mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi. Tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Lakini asipo kuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake, tena na Mungu. Kwa hiyo Mungu ameweka kanuni ya namna ya kunena kwa lugha. Kulingana aya niliyosema, kuna mambo matatu ambayo lazima yawepo. Moja, wanene wawili au watatu na si zaidi. Hii ni kanuni ya kwanza kunena kwa lugha. Kanuni ya pili kunena kwa lugha, wanene tena au wawili au watatu, wanene zamu kwa zamu. Sio wanene wote kwa mara moja. Ananena mmoja, ananena wapili, ananena watatu. Na kanuni ya tatu, lazima awepo mtu wa kufasiri, ili kwamba ujumbe ambao mtu anaunena, basi watu wanaosikiliza waweze kuelewa na kujengwa. Mungu akubariki sana mpenzi msikilizaji. Ikiwa utakuwa na swali jingine, basi jisikie kuwa huru kuwasiliana nasi. Asante sana na Mungu akubariki sana. Msikilizaji, kufikia hapo nafikia tamati ya kipindi changu cha Biblia kujibu kwa siku hii ya leo. Bila shaka utakuwa umebarikiwa sana na maelezo ambayo yamejibiwa kupitia kipindi kizuri cha Biblia kujibu. Lakini kumbuka, kama bado una tatizo lolote, unaweza kuniandikia kupitia anwani hii hapa ifuatayo: Radio Adventista Ulimwenguni, AWR, sanduku la posta 172, Morogoro, Tanzania. Anwani yetu ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba zetu za mawasiliano ni kama zifuatazo: simu za kiganjani namba 0767 50 68 82, au 0784 29 72 97. Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi alama ya kujumlisha 255. Unaweza kutoa maoni yako kupitia Facebook kwa jina la AWR Tanzania. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako K Wilson toka mwanzo mpaka hapa mwisho. Nami ninapofikia tamati, napenda kukumbusha kwamba kwa siku ya kesho tutakuwa na kipindi cha mafundisho makuu. Nikusia kwamba andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yako, na bila shaka Mungu ataweza kubariki na kujifunza mengi kupitia vipindi hivi vizuri. Lakini pia nikukumbusha kwamba tutakuwa tukipatikana kupitia masafa mafupi ya mita bendi 31 kutoka hapa mkoani Morogoro nchini Tanzania, itakapofika tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 2014, badala ya masafa ya 25 ambayo kwa hivi sasa tunaendelea kupatikana nayo. Tafadhali unapopata tangazo hili, mjulishe na mwenzako. Nami ninapotoka hapa studio, msikilizaji, napenda nikushukuru sana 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 kwa kuweza kutenga muda wako. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako K Wilson, na kuacha na wimbo kutoka kwao Tanzania Adventist Singers wakikwambia we msafiri. We msafiri, kwa nini wakata tamaa? Unatembea moyoni una mashaka, tumaini lako kwa Yesu hujaliweka. Watangatangana dunia yenye dhambi. We msafiri, kwa nini Tchau, tchau.